Niseme ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Nimefurahi sana kuwa hapa na Wakristo wenzangu. Niseme ya kwamba ni kweli gharama ya maisha iko juu. Na shida moja tuko nayo Ukambani na hapa Masaini ni shida ya title deed ya wananchi. Kulingana na taarifa ya Bwana Ruto, alisema kwamba ametumia nguvu zake kufanya revocation ya title moja huko Ukambani. Kama wakili ningesema katika katiba mpya uwezi revoke title yoyote. Na title imeenda county. Ile ya Kajiado County ndio wenye title za huku. Na ile ya national iko kwa National Land Commission. Katiba mpya 2010 imetoa nguvu yote kwa rais na watu yake, iko kwa National Land Commission na iko kwa wananchi. Lakini kama Wakristo tunaambiwa sisi zote tuko na dhambi. And we have fallen short of the glory of God. Hata hivyo, tumeambiwa pia usione chembe chembe kidogo kwa macho ya mwenzako, na wewe uko na ile kitu kubwa kwa macho yako. Ile gongo iko kwa macho yako. Rais mwenyewe, kama kuna mtu anataka kufanyiwa title revocation, the William Samoei Ruto, ya ile hoteli yake ambapo iko pale kwa shamba ya KIA Wilson Airport. Weston Hotel. Hiyo ndio nyumba ya kwanza kubomolewa kama tunafuata haki kwa hii hiji. Kwa hivyo kwanza abomoe hiyo nyumba ama alipe, serikali ya Rais Uhuru ilimpa muda alipe ile deni hapo ya kuchukua hiyo shamba. Kipande moja ni KIA, kipande kingine ni nyumba ya watoto maskini mayatima, na alichukua yote. Na alikuwa karibu kunyakua shule pale ndio akasimamishwa na koti. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kufanya revocation kufanyiwa mtu ya kwanza ni yeye. Kubomolewa ni yeye. Hivyo muombe sana aache kubomoa na kurivoke mataito ya wananchi na aendeshe inji kwa example. Yeye amesema ni Mkristo na maliza ya kusema ya kwamba not everybody who said Lord, Lord, Lord. Sio kila mtu anasema Bwana, Bwana atapata urithi wa mbinguni, ila yule anapenda matendo ya Mungu. Asanteni sana. Kwa baba na mheshimiwa Mother Karua, His Excellency Kalonzo Musyoka, mabishop na waubiri na zote tuliokuja kwa maombi ya leo, hamjambo.